hapa nchini Harmonize ambaye usiku leo ana show kule Mtwara, naye ametua na naye ndio anaingia muda huu hapa. Huyu ni Konde Boy akiwa yuko na mchumba wake, ndio anavyo wanaingia mchumba wake ndani mzungu. Mwana hizi mwili matatu bosi. Mwana hizi tuwebe machache kusewa na show ya Mtwara ya Ibra. Machacha Harmonize kusema hata na show tu ya usiku ya Ibra. Utakuwepo Mtwara? Hivyo ndivyo Harmonize anaondoka uwanja huu wa Nyerere, na amegoma kabisa kuongea na waandishi wa habari, lakini unaona ameongozana na mpenzi wake au mchumba wake. Sana mpenzi wake, na hivyo wanaondoka na leo ya msanii wake Ibra ambayo inafanyika kule Mtwara. Harmonize na Hamisa wote walikuwa wako Dubai na walionekana wakila bata, na kama ambavyo mmemsikia Hamisa anakuambia alikuwa na biashara zake zingine, na Harmonize pia ndo kama hivyo. Tumeshindwa kuelewa ni nini hasa kilikuwa kimempeleka huko. Thank you.